kwenye mawasiliano na wanachama wetu, lakini na pia na wakulima tunaowahudumia, tunatumia njia tofauti tofauti. Kuna wakati mwingine pengine tunaweza tukahitaji kuongea na viongozi wa vyama vya msingi au kuongea pengine na wakulima moja kwa moja ili wapate taarifa. Sasa njia tunazozitumia, kuna njia ya simu za kawaida zetu za mkononi ambapo tunaweza tukawasiliana na viongozi wa vyama vya msingi, hizo taarifa zikaenda kwa wakulima wetu, lakini bado tunaweza tukaongea na mkulima moja kwa moja. Lakini pili, kuna taarifa ambayo pengine inahitaji kusambaa kwa wakulima wetu kwa pamoja. Wakati mwingine tunalazimika kutumia hizi redio za kijamii zinazotuzunguka. Pia tuna hii mitandao ya kijamii, tuna makundi groups kwenye WhatsApp ambapo taarifa zetu zinasambaa kwa wakati na wanazipata kwa wakati wale walengo wetu. Lakini bado sisi kwetu hapa kama KDCU tunamiliki online TV, inaitwa KDCU online TV. Kuna wakulima wetu ambao wanaweza wana access kila ambacho tumekiweka kwenye TV yetu. Kwa hiyo kwa kifupi, mawasiliano yanatusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kuwasiliana na wakulima wetu wanachama kwa ujumla. Kwa majina naitwa Juvenal Jason, ni mhasibu mkuu chama kikuu cha ushirika cha KDCU. Shukuru kwamba wanatuwezesha kufanya biashara ya kimataifa, lakini pia kupitia vyombo vingine vya habari ambavyo vimekuwa vikitangaza habari za KDCU. Vimekuwa vikitangaza habari za KDCU. Kwa TCRA ni washukuru. Labda niongeze zaidi, tuliomba redio. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba TCRA watoe kibali cha hiyo redio, ili redio hii iweze kutoa habari moja kwa moja zinazohusiana na wanachama. Wanachama wetu wanahitaji kuendelea kujua ushirika kulingana na changamoto iliyokuwepo hapo mwanzo ya kuhama kutoka kwenye uranguzi kuja kwenye ushirika wenyewe. Wanachama bado wanahitaji kuelewa ushirika. Ndiyo maana tumeomba redio ili isaidie kutoa elimu za ubora wa kahawa, elimu za kilimo, elimu za masoko, namna upatikanaji wa fedha, namna ya mauzo yanavyofanyika, ili kuondoa ule upotoshaji kwamba mauzo labda yanapokuja yanafanywa na sisi hapa. Sasa hivyo vyote vikiwa wazi, tukapata redio ambayo itakuwa inaviweka wazi kwa kila mtu, ule upotoshaji kwenye jamii utakuwa umeisha, na ya waranguzi ambao wanatumia mwanya huo kuwadanganya wakulima na kutoa elimu isiyofaa itakuwa imefika mwisho, na mwisho tutaijenga nchi yetu. Majina naitwa Anon Kitasinga, ni afisa tehama hapa KDCU, nipo kitengo cha tehama hapa. Kwa mambo ya mawasiliano, tuna website, lakini bado tuna email za ndani ambazo tumeweka domain name ya kampuni ambayo ni KDCU, inajulikana kwa KDCU www.kdcu.co.tz. lakini mwanzoni tulikuwa tunatumia ya .com, tukawa tumeshauriwa kwamba tutumie ya TCRA ya ndani ambayo itakuwa na domain name ya .tz. Kwa hiyo inatusaidia kutangaza kwa masoko ya ndani na kwa masoko ya nje. Kwa majina naitwa Tumsime Mjauzi, ni meneja kiwanda KDCU Limited, ambapo tuna kiwanda kinachomilikiwa na Union KDCU Limited. Kiwanda kimeanza mwaka 2005 kikiwa na uwezo wa kukoboa kahawa safi tani 40 tani 50 kwa siku. Kwa kwenye mnyororo wa thamani ya kahawa, tunaweza tukasema tupo kwenye hatua ya tatu ya kuongeza thamani ya bora kahawa. Maana kahawa yenyewe inaanzia shambani, ikitoka shambani ndo mkulima anaivuna. Akivuna na katika kuvuna, anavuna kahawa ambayo inakuwa imekomaa, ambayo imeiva vizuri, ndo anakuja kuianika katika ubora kabisa. Inabidi ianike kwenye eneo ambalo ni vizuri, kwa mfano mashiting, au kuna wengine ambao nakuta ametengeneza machanja. Ikishaanikwa ndo mkulima mwenyewe anaikusanya na kuipaki kwenye magunia. Kutoka kwenye magunia inatoka kwa mkulima, inaenda kwenye chama chake cha msingi.
Sasa chama cha msingi kinakusanya kutoka wakulima wanachama. Kutoka kwenye wakulima wanachama ndo baadaye wanazikusanya kwa pamoja. Zikusanya kwa pamoja ndo zinakuja zinaita kwenye union. Sasa katika prosesi nzima inakuwa inahusisha mawasiliano. Kwa kuna mawasiliano ambayo yanakuwepo kati ya chama cha msingi na wakulima wanachama. Kuna kuwepo na mawasiliano pia kati ya union na vyama wanachama ambao ndo vyama vya msingi. Mimi kwa majina naitwa Pascal Sendi, ni afisa masoko wa ndani KBC Limited. Sisi tuna aina mbili za mawasiliano kwa wakulima. Tunapokuwa tunahitaji wakulima, tuna njia ya kwanza tunawapigia simu moja kwa moja kuongeza zama za msingi. Tunapoandalia wakulima wetu, tunaweza tunawakuta kwenye zama zetu vya msingi tunazungumza nao. Na njia ya pili, tuna group la WhatsApp ambao viongozi wa vyama vya msingi wanaunganishwa mle. Kwa tunapokuwa tunahitaji kuwasiliana nao, tunatoa ujumbe kwenye grupu wa WhatsApp ili wale viongozi kufikisha ujumbe kwa wakulima moja kwa moja. Mimi nadhani hiyo ni kutokujitambua, kwa sababu mawasiliano yana faida kubwa sana, hata kwa mtu mmoja mmoja, mfanyabiashara mdogo mdogo. Hata kama unauza maji, unaweza ukajiandalia grupu lako la wateja wako wa maji, kwa una posti vitu vyako. Hata kama una duka la nguo, una duka la viatu, biashara yako yoyote kupitia mtandao lazima itafanikiwa kama mfanyabiashara mwenyewe atakuwa anajitambua na anajua umuhimu wa kutumia mitandao. Kwa hiyo sisi, mimi nataka niwaase watu ambao wanatumia mitandao kupotosha, waitumie hiyo mitandao kujiinua katika maisha yao na kuboresha maisha yao na shughuli zao. Kwa sababu kupitia mitandao, yani utajikuta unajulikana hata sehemu ambazo hujawahi kufika, na watu ambao wakufahamu watakufahamu kupitia mitandao na kuboresha shughuli zako na maisha yako. Karibu. Kwa majina naitwa Marisiare Saveri, kijiji cha Alkore, chama cha msingi Ruicho. Mimi ni mkulima ambaye ninakuwa ninauza kawa zangu kwenye chama cha msingi Ruicho. Kwanza tunakuwa na washauri kupitia ugani kwa ajili ya kuvuna kawa zilizokomaa, vile vile na kutuelekeza jinsi ya kuanika bila kuweka kwenye udongo, kutumia kama mashitingi na kila kitu. Tunapoingia kwenye zoezi hilo, tunapokausha kahawa, ina maana ukaona kwamba kahawa zimekauka, upo tayari kuzipeleka kwenye chama cha msingi. Kinachokuwa rahisi ni kuwa na mawasiliano aidha kwa mwenyekiti wa chama cha msingi au karani mkusanyaji wa kahawa kwenye chama cha msingi. Basi unapokuwa pale nyumbani umeshaandaa mzigo, unachukua namba ya mwenyekiti au karani, unampigia simu kwa ajili ya kujua kama ni muda gani watakapokuwa kwenye kituo kwa ajili ya kupokea zile kawa. Mkaito moja Ruicho, ina maana yake ya kijiji cha Alkore, Ihanda na Chonyonyi. Basi ili kwa uharaka na kupata uwepesi wa kujua kwamba upeleke kawa zako kwenye kituo ambacho kiko karibu nawe, kinachotusaidia sana ni mawasiliano. Unapompigia mwenyekiti au karani, ndiye anakupa ratiba ya kujua kwamba timu hii au siku hii tutakuwa mfano Alkore au timu hii utakuwa Chonyonyi. Sasa wewe hapo unachukua kuona kwamba ukaribu ni wapi kati ya Alkore na wapi. Sasa unakuwa umeshajua kwamba ni muda gani na siku gani utakapopeleka kawa ukute pale kwenye kituo. Ina maana ndiyo faida ya kwanza ya kuturahisishia kati ya kupeleka mizigo yetu.